Rais kwa nini wanakupiga? Wewe unadhani mti wale matunda unapigwa nini? Unapigwa mawe. Sasa kwa nini unaniuliza tu kwa nini wanakupiga? Huu ni mti wale matunda lazima ufanyaje? Wewe unataka kuongelewa vizuri tu kila siku. Lazima uongelewe na mabaya. Yesu alikuwa na mipango. Yesu mwenye njaa alikula. Au sio? Kipofu aliona. Aliyekufa alifufuliwa. Dakika mwisho si mtu akatumwa yadi akanunua misumari. Kwa msulubu nani? Kwani Yesu alikuwa mjinga kupaa peke yake? Alikuwa anaona hao watu hawana mipango. Dakika mwisho na mimi nitapaa peke yangu tu. Nitaona hao watu hawana mipango. Lakini kujiuzuru. Wataongea wewe kujiuzuru no. Hapa kazi kuendelea mbele kama anavyosema Mama Samia. Na kazi zifanyaje? Ziendelee. Na sisi tunasema na mziki ufanyaje? Uendelee. Tuache majungu, tuache nani simpendi, tuache nani nampenda. Tuungane kuwa kitu kimoja. Turudishe heshima ya mziki. Tusirudishe heshima ya mziki ya mtu mmoja mmoja. Turudishe heshima ya industry ya mziki. Hakuna, nimesikia mambumbumbu wakiwa wanasema wao anaujua mziki au hujui mziki. Yes, wewe umezaliwa ulijua kama kutakuwa kuna tukio hili? Hapana. Kila mmoja amezaliwa amekutana na matukio. Na ndio maana kuna shule ili utolewe nini? Ujinga. Kwa hiyo na ndio maana mimi ninakaa na watu wanaojua mziki ili ni ujue nini? Mziki zaidi. Mimi nimeanza kuimba miaka hiyo, wao wengine wako Kisarawe, wengine wako Morogoro, wengine wako Mikesi, wanauza mua mwekundu na wanjano. Sasa watashindana vipi na mimi? Mimi naujua mziki. Okay. Naujua mziki. Hapa ajiuzuru mtu. Nadhani hao ambao wanapinga ni wale ambao wanapenda maendeleo ya mtu. Baki napoongea, kila mmoja anataka maendeleo moja. Ili tujenge industry ya kweli ni mshikamano. Leo hii wale wa Nigeria wameshikamana, wameitangaza mziki wao duniani. South Africa, kila nyumba ukiingia Tanzania, wameshikamana wale kutengeneza mziki wao wa Tanzania wa South Africa. Na ndio maana mpaka leo sisi tuko kwa mazoba, tunamlipa DJ hela nyingi wa South Africa aje apige hapa nyimbo. Eh, anakuja kulipa hapa nyimbo. Lakini sisi tuna DJ wangapi kiboko hapa? Tuna DJ hapa wanabadilisha CD mpaka kwa meno. Mbona wapeleke South Africa? Saa ya ukombozi ni sasa. Mimi kama mtikila, twendeni mbele. Sawa.